tulitwaliwa na kwa shughuli za mradi wa iko. Tulipewa machaguzi mawili, either kujengewa nyumba au kulipwa pesa. Mimi nilichagua kujengewa nyumba. I'd like to present you with your new keys to your house. Karibuni niambani kwako. Nikilinganisha na nyumba nilizokuwa nazo na nyumba hizi. Hizi kiwango chake ni kizuri zaidi kushinda nyumba zangu nilizokuwa nazo. Tangu mradi huu unaingia, watu wamepata ajira mbalimbali. Wakati naanza hapa, nilikuwa sio fundi, lakini mwishowe nikawa fundi wa kufunga scaffold. Yani ndikuwa mnyonge kabisa, lakini saa hizi nimesha komaa kwa kazi hizi. Mzee Kazimila. Na mama. Leo, tunakabidhiana shamba. Hawa waguswa walikuwa na mashamba yao, ambao ndo mradi ulichukua. Walipewa fidia kwa mujibu wa sheria za ardhi za Tanzania na sheria za kimataifa. Kwa kule ambako wanaenda sasa, tukasema kwamba twende tushirikiane nao kwa pamoja ili kuweza kuboresha maisha yao. Itabidi upite humu kongoengoe haya majani. Mahindi yangu kanaendelea vizuri, kanaiva vizuri, ni mazuri kwangu, ni njaa baba.